Asante Baba, asante Roho Mtakatifu kwamba hata na mimi ambaye nimesimama mbele za watoto wako Bwana, utanipaka mafuta ya Roho wako Mtakatifu. Pako wako utakuwa pamoja nami. Tutatumia kinywa changu Bwana kunena na watu hao. Baba, mimi mwenyewe siwezi, lakini wewe unaweza. Hakuna jambo gumu la kukushinda Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi tutakwenda kuangalia nidhamu. Tusome katika kitabu kile cha Wakorintho mlango wa 9 mstari wa 24 hadi wa 27. Nasoma katika jina la Yesu. Je, hamjui ya kuwa wale washindanayo kwa kupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Tumesema kwamba leo tunaongea kuhusu nidhamu. Nidhamu huwa inasemwa sana shuleni, hasa kwa shule za msingi na sekondari. Lakini nidhamu tunaweza kusema kwamba ni kama kutii taratibu na kanuni ambazo zinakuwa zimewekwa ili mtu asizivunje au mwanafunzi asizivunje. Mara nyingi nidhamu inasemwa sana. Huyu mtoto hana nidhamu. Huyu mtoto hana nidhamu, sijui nini. Vitu kama hivyo. Tunatakiwa tujue kwamba nidhamu inatupasa hata sisi ambao tuko katika kanisa la Mungu. Tunahitaji kuwa na nidhamu, kutii, kufuata taratibu, kufuata yale yanayotakiwa na Mungu.